Hello, karibu sana kwenye channel yetu. Karibu katika wasaa mwingine tena. Leo nimekuletea hadithi nne, lakini pia kuna jambo ambalo nahitaji nizungumze na wewe kama mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu pendwa. Kwa sasa ni maligi machache ambayo inaendelea kuchezwa. Mfano ligi la Iceland, ligi la Norway, Denmark ni sio sana, ni mara chache, lakini sana sana ni Norway. Sasa kunatokea na matokeo tofauti vile ambavyo tulivyokuwa tunatarajia, lakini hatuwezi kukata tamaa pindi endapo pale tumepata matokeo tofauti na tulivyotarajia. Kwa hiyo leo nimekuletea odds nne, na ukiangalia hizi odds ni za asilimia kubwa ya ushindi, lakini ni hizi hizi ambazo zina zikitokea kuwa ngumu, basi zinakuwa ngumu kweli. Kuna hii hapa Sligo over 1.5 nimeweka, Al Ahly nimempa mazima, Small na Pyramid nimeweka over 1, Awa FH, Blender Bliki nimeweka over 2.5, Modi nimeomba over 1.5, IA Encranes anacheza na Varulu Reykjavik over 2.5. Kwa hiyo odds zake ni hizo. Lakini pia kwa wale watu ambao wa kwenye grupu la VIP, nimerudi tena. Lazima tupate mafanikio zaidi. Kwa hiyo lakini pia free, unaweza ukanitafuta WhatsApp nikakutumia link ya grupu la free. Na kama pia utapenda, basi unaweza ukalipia la VIP, na hiyo ukilipia sasa hivi hadi ligi linaanza utaendelea kuwepo, kwa sababu ligi likishaanza, basi tutaanza vizuri kutafuta pesa maligi yakishaanza. Kwa hiyo utakuwa kwenye hilo grupu na tutaendelea kutoa hizo update mbalimbali. Sasa hivi ngoja tuendelee kukomaa nazo, lakini kwenye VIP group bado naendelea kutoa, japokuwa maligi yame stop, lakini tunaendelea kutuma hivyo hivyo tips odi mbili kwa siku.